milioni 400 ya kujenga soko ingine 7 mpya hapa Bomet. Kwa sababu tulisema mama mboga hata yeye atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna dignity. Na hiyo mpango tayari soko tunajenga pale Mulot, soko ingine tunajenga hapa Kap Kesesio, soko ingine tunajenga Kap Queen, soko ingine tunajenga kule Chebunyo, soko ingine tunajenga Sotik, soko ingine tunajenga pale Silibwet mbele, na tunajenga ingine kule Konoi. Na tunataka tuhakikishe ya kwamba biashara inafanyika katika mazingira ambayo hatupotezi chakula. Kwa hiyo masoko tunajenga, tumehakikisha kwamba kuna stima, tumehakikisha kwamba kuna maji, tumehakikisha kwamba kuna cold room ya kustore ile mazao yenu ndio isiharibike. Tunawawekea cold room kwa hiyo masoko. Na vile vile tumeweka storage ya kutosha. Na vile vile tumeweka hata crusher ya hawa kina mama wakienda huko sokoni na mtoto, unaweza kwenda kunyonyesha mtoto na uendelee kuuza mazao yao pale sokoni. Ama namna gani? Si hata nyinyi wazee tumewasaidia. Si mtoto alikuwa anawacha nyumbani unang'ang'ana naye. Sasa mama ataenda na mtoto huko kwa soko, wewe utafanya kazi nyingine. Tumeelewana watu wa Bomet? Tumeelewana? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu niwaeleze. Jumatatu naenda kuweka sahihi sheria mpya ya affordable housing. Ndio tuhakikishe ya kwamba tumeweka msingi thabiti. Tuhakikishe ya kwamba vijana by next year tuwe na vijana 1300 ambao watakuwa wanafanya kazi kwa program ya affordable housing. Vijana mnanisikia? Vijana wa Kenya mnanielewa? That is the plan we have. We committed ourselves that we are going to make sure that we build 200,000 houses every year and we employ 500,000 young Kenyans every year, because that is our commitment, that is our manifesto, and that is what we are going to do. Mwisho, mimi nataka niwaeleze hivi. Kwa sababu mambo ya siasa tumemaliza pale nyuma. Tunaelewana? Mambo ya siasa tumemaliza pale nyuma. Awamu ya pili sasa ni sisi mambo ya matibabu. Tumekubaliana mambo ya matibabu, atutaki tena mwananchi auze mali yake ama ng'ombe yake ama shamba yake ati aende alipe gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali tukijisajili mwezi huu under our new universal health coverage, hakuna mtu tena atauza shamba yake, kwa sababu tumeweka sheria mpya na tuko na sheria mara 4 hao wabunge wamenipitishia. Na sasa mambo yatakuwa manne. Ya kwanza, tumeweka mpango ya chini pale kwa bottom, pale kwa kijiji tutakuwa na community health promoters. Mimi na huyu governor wenu tumeweka community health promoters 1900 hapa Bomet. Community health promoters 1900, na our community health promoters wote tumewapatia equipment ambaye watakupima mambo ya sukari, mambo ya pressure, magonjwa madogo watakupima kule nyumbani hata kabla hujaenda hospitali. Na vile vile tumekubaliana, nyinyi ambao mko na bima ya NHIF, kama mapato yako iko chini tutakupunguzia. Baada ya kulipa shilingi badala ya kulipa shilingi 500, sasa utalipa shilingi 300. Na wewe mwananchi ambaye huna uwezo kabisa ya kulipa hata hiyo 300, serikali ya Kenya sisi tutakulipia. Ndio kila Mkenya awe na bima ya afya, aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Kaoka sana ndomo gasoli. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Na mimi nataka niseme Bomet, mimi nimefurahi leo kufika hapa. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Maneno ya siasa tulimaliza wakati tulipiga kura. Tulipiga kura ya MCA tukamaliza. Tukapiga ya mjumbe tukamaliza. Ya governor tukamaliza. Ya senator tukamaliza. Ya women rep tukamaliza. Ya rais tukamaliza. Kuna kitu yoyote mmebakisha mnataka kupiga kura sasa hii? Sifiti yote tulimalizana naye. Ile uchaguzi iko sasa ni ya 2027. Si namna hiyo? Ama Bomet mko na kitu kingine mnataka kuchagua na hapa katikati? Si ni 2027? Sasa sikizeni.
Mimi sasa nataka watu ya bodaboda mambo yenu iko jikoni sawa sawa ngojeni.